Huyu hapa nani? Ashman. Anakwenda wapi? Birmingham. Kufanya nini? Kuona kitu. Okay. Halafu uko na nani? Uko na nani? Wada. Na nani? Mama. Na nani mwingine? Sabina. Na nani mwingine? Tadia. Tadia. Na nani mwingine? Anko. Na nani mwingine? Mokta. Okay, nyote mnakwenda wapi? Na Sabrina. Ya, na nyote mnakwenda wapi? Birmingham. Nyote pamoja. Kufanya nini? Kuona kitu. Kuona kitu. Alafu mnakwenda wapi? Nyumbani. Okay, saa hivi saa ngapi? Saa 19. Ujalala bado wewe. Upo ndani ya nini? Hili kitweni? Okay. Sasa wape salamu. Salamu. Wapeleke salamu. Salamu. Greetings. Greetings. Wapeleke greetings. Bibi na babu. Na bibi zako wote na mashangazi na sister zako. Ehe, wewe utapelekea salamu. Na mwambie hawajambo wote. Eh. Haya zamia wapi? Haya na wewe. Wewe unaitwa nani? Mimi kwanza. Unakwenda wapi? Birmingham. Kufanya nini? Birmingham. Birmingham kufanya nini? Birmingham kuchukua nguo. Eh, uko na nani? Aji mama. Mbona unacheka sana? Mnaharibu ya Sabrina sasa. Wewe kawa. Hawezi kusema. Haya na wewe vipi? Wewe nani? Kafeli interview. Mukhtari vipi? Wewe nani? Sabrina. Unakwenda wapi? Naenda mama. Hebu mchukue hapo simpate uzuri. Umeenjoy leo? Sana. Sasa. Na mistake. Na. Unapoisha.